quality mango. Nilikuleta hapa. Sili ukweli. Na nikakwambia venye nataka tusaidiane na wewe. Huko unanilipa nyumba na njia zingine. Sina mna hiyo. Umekataa. Venye nilikuongea ulikataa kabisa. Sili ukweli. Viatu naona hapa za wanaume kila saa. Na sasa si ndio wananisaidianga nitafanya nini? Kwani mimi nilikwambia kaya nyumba free na mimi nikuwe nakuja. Mimi nilikuja. Mimi mwanaume. Mimi sio mwanaume. Nikipata pesa nitalipa. Utanipa sasa hivi miezi 3 na nikwambia ukakataa mambo yangu. Hata ungekuwa unaongelea miezi 6. Sasa hivi miezi 3 ndio unashinda kuniongelea, eh? Sasa hivi unataka mambo yangu. Hapa ni mwanaume kila saa kila siku. Ni wangapi umeona unashinda kusema brother yangu akikuja huku una complain? Brother wako anakuja huku usiku. Mimi kama sasa. Sasa kiza. Mimi nataka pesa hizi. Kesho nisikufike hapa. Hii nyumba nataka kuletisha. Mwenye atanilipa. Kesho nitalala hivi. Ulikuwa unalala wapi kama kama sijaelewa. Nilileta kwa mtu wangu. Sio. Mimi sikuwa na shughuli. Nilikuwa na hiyo. Sio nyenye sio kufunga nilipo na mkopo wetu na mambo yangu. Mimi hapo mimi nilikuwa na kitu. Sasa mimi kesho nisikufike hapa. Hiyo kazi kwa ni mita wiki. Kila kata unanyambia usahiki wa wiki. Unafikiri mii nakula nini? Nisha apply, unajua. Haiko. Kwa mati. Kitu wa kwa nyumba free. Unajua hii nilipaga landlord na juu yako. Na sasa aona ulikuwa umenikujia. Ulikuwa umenikujia na ubaya, enda tu na ubaya yako. Ah, basi wewe kesho uhame. Mimi sitaki, mimi siwezi lipa hii nyumba tena. Sawa basi nitalipa. Kesho uhame. Mimi nakuja kuvunja hii mlango. Na niambie landlord hapa hakuna mtu anaishi. Lakini nimekupea siku moja. Hata mimi sasa sitaki. Siku moja. Tutakuja huyo mwingine.